Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 11 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Linaanza na habari kubwa inayosema Tanzania kigogo wa tiba East Africa, safari za tiba ughaibuni zafungwa, na wanaotuhumiwa kumuua raia wa China wafikishwa Dar es Salaam. Wanaotuhumiwa kumuua raia wa China wafikishwa Dar es Salaam. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe ni mvutano kesi ya Tundu Lissu. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, inasema ni mvutano kesi ya Tundu Lissu. Yadaiwa ni baada ya kiongozi huyo wa Chadema kutakiwa kutoa orodha ya wanaostahili kwenda mahakama ya rufani. Katibu mkuu Mnyika atoa neno, kesi yahairishwa. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini maboresho 246 kodi na tozo yakubaliwa. Maboresho 246 kodi na tozo yakubaliwa. Na mkuu wa gereza afikishwa kizimbani ashangaa shtaka. Mkuu wa gereza afikishwa kizimbani ashangaa shtaka. Na daraja la JPM lafuta kero ya usafiri na kuleta fursa mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi lenye ukurasa wa mbele linaandika wanahisa NMB waafiki benki kujitanua hisa zao za paa. Lakini somo la Singapore kwa uchumi wa Afrika. Somo la Singapore kwa uchumi wa Afrika. Rais wa Singapore ahutubia chuo kikuu cha UDSM akitaja njia alizopita nchi yake kuyapita mataifa mengine barani Afrika ikiwemo Tanzania. Ataja vikwazo vinavyopaswa kuvukwa ili kupiga hatua. Na ni kilio au kicheko bajeti leo? Ni kilio au kicheko bajeti leo? Na mbaroni wakituhumiwa kumuua raia wa China. Na Jacobo aitupia lawama Chama cha Mapinduzi CCM Dar es Salaam ya mjibu. Huyo ni Jacob aitupia lawama CCM Dar ya mjibu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo asubuhi ya leo linaandika mamia wa mwaga mwanahabari na msema Mbaeli Dar es Salaam. Na Mchengerwa ataka tafiti kumaliza malaria. RPC akifumania mkeo mpe talaka acha ukatili. Huyo ni RPC asema ukimfumania mkeo mpe talaka acha ukatili. Habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema kizimbani akidaiwa kutapeli milioni 30 Dar es Salaam. Kizimbani akidaiwa kutapeli milioni 30 Dar es Salaam. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Habari Leo ni bajeti ya kihistoria mambo manne. Ni bajeti ya kihistoria mambo manne. Mapato ya ndani kugharimia 70%, vipaumbele vitano hadharani. Lakini Mwigulu ahidi viwango vipya vya kodi kuneemesha wazawa. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 4 unasema Bariki yatoa bilioni 26 kukuza utafiti madini UDSM. Lakini ukurasa wa 2 ni NMB yafanya mageuzi uuzaji wa hisa bei kupungua. Na Dr. Mwinyi aita Singapore uchumi wa buluu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Majira lenye linaanza na habari inayosema kuchangia damu hupunguza hatari ya saratani. Huo ni utafiti. Nasema kuchangia damu hupunguza hatari ya saratani. Lakini bajeti kuu kipekee leo macho masikio Dodoma. Ni bajeti kuu ya kipekee leo macho masikio Dodoma. Na watuhumiwa mauaji ya Mchina watiwa mbaroni. Watuhumiwa mauaji ya Mchina watiwa mbaroni. Lakini Rais Samia afichua kinachobeba uhusiano Tanzania na Urusi. Lakini mradi wa Kabanga Nickel mbioni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika MCD
yaihakikishia kamati ya bunge ubora wa huduma nchini, na Profesa Mkenda achambua mafanikio sekta ya elimu ziara ya Rais Samia Urusi. Profesa Mkenda achambua mafanikio sekta ya elimu ziara ya Rais Samia Urusi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini habari kubwa ni bajeti ya maendeleo. Hiyo ni bajeti ya maendeleo. Waziri Balozi Hamisi kuwasilisha mwelekeo wa bajeti bungeni, asema mapato ya ndani kuendelea kuwa nguzo ya utekelezaji wa miradi nchini. Lakini aeleza mafanikio ya serikali katika ukusanyaji wa mapato ya ndani yameendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia, tutatumia sekta ya kilimo kama msingi kukuza biashara. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Dira ya Mtanzania linaandika serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji. Lakini ni bajeti ya kipekee. Hiyo ni bajeti 2026 2027. Lakini bado kuna habari inayosema ILO wataka mkakati kuzuia ajira kwa watoto utekelezwe, na Mramba ainadi Tanzania nishati ya joto ardhi nchini Canada. Hilo ni gazeti lako la Dira ya Mtanzania kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Mwananchi Huru linaandika Mramba aitangaza Tanzania kimataifa kuvutia wawekezaji. Lakini bajeti kuu ya kipekee kwa dira ya taifa 2050 na JKCI yazidi kuonyesha njia kwenye matibabu ya kibingwa, huku kibano chaja cha wanaotumia vipaza sauti kutangaza biashara Iringa. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi Huru kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, asubuhi ya leo linaandika sakata la daktari kumpiga muuguzi wodini Bariadi la malizwa kwa maridhiano. Sakata la daktari kumpiga muuguzi wodini Bariadi la malizwa kwa maridhiano. Lakini Brela yataka wanawake ubunifu walinde bunifu zao, na Dr. Mwinyi afanya ateta na rais wa Singapore ni bajeti ya kutekeleza dira ya taifa 2050. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo. Huku JKCI yafanya upasuaji wa teknolojia ya hali ya juu. Hiyo ni JKCI yafanya upasuaji wa teknolojia ya hali ya juu. Mgonjwa alikuwa apelekwe Ulaya na matibabu ya kibingwa, yani ikiwa kuzibua mishipa wa moyo uliokuwa umeziba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Mtanzania leo linaandika Waziri Mchengerwa kuzindua mwongozo wa upandikizaji moyo JKCI. Lakini Dr. Maulidi asisitiza uongozi wa kimkakati, na bajeti kuu ya serikali ni shilingi trilioni 62.3, na afisa usalama feki Njombe angukia mikononi mwa jeshi la polisi, na waziri mkuu azindua kitabu falsafa ya sheria ya Mama Samia. Hilo ni gazeti lako la Mtanzania leo kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Biashara leo linaandika katibu mkuu nishati aipigia chapuo nishati safi Tanzania. Lakini ongezeko kubwa la shehena ya kontena magari bandari ya Dar es Salaam. Ni bajeti kuu ya utekelezaji dira 2050, na Brela ya wataka vijana kulinda bonifu zao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Biashara leo kwenye kurasa za mbele. Na huku gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaandika Chalamila, miradi ya taifa haijengwi kwa fedha za kodi tu, na NMB kuanza na DRC upanuzi uwekezaji nje ya Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za mbele. Huku gazeti lako la Mwanahabari linaandika ujumbe wa Tanzania washiriki maadhimisho ya kuzuia utumikishwaji watoto Geneva. Lakini Dr. Maulidi asisitiza uongozi kimkakati kwenye usimamizi wa sekta ya elimu, na Rais Samia Suluhu Hassani ndege za moja kwa moja Dar Moscow kuongeza utalii na biashara. Lakini kuimarisha sekta binafsi. Hiyo ni bajeti kuu 2026 2027, ni kuimarisha sekta binafsi. Lakini kwenye gazeti lako la Sauti Yetu linaandika Mramba aita wawekezaji kuchangamkia fursa nishati, na Balozi Omari mapato ya ndani yamesaidia kufikia malengo, na wanne wakamatwa mauaji ya mchina wa Mabibo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Sauti Yetu kwenye kurasa wa mbele. Huku gazeti lako la Tanzania Leo asubuhi ya leo linaandika Rais Samia kuwapa tuzo walipa kodi bora TRA Julai 2026,
Lakini Singapore yapita mule mule na Samia, na macho masikio yote bungeni, bajeti ya trilioni 62.3 ikisomwa leo. Lakini MCD yalihakikishia bunge ubora wa huduma na utekelezaji bima ya afya kwa wote. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiachana sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye kurasa za michezo na burudani asubuhi ya leo. Gazeti lako la Tanzania leo linaandika habari inayosema Yanga watoa tamko kocha mpya, lakini Steve Becker atupa kijembe Yanga, na Chalamila akagua kituo cha TFF Kigamboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo kwenye kurasa za michezo. Gazeti lako la Mwanahabari inaandika Ureno yatabiriwa ubingwa kombe la dunia, na Simba kutopoteza dabi kumetupa nguvu, na kaze kocha mpya Sekukune ya Afrika ya Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, huku Taifa Tanzania linaandika mashabiki wa Simba kwa feitoto kama wa Yanga enzi za Chama. Lakini TRA yatozwa faini ya shilingi milioni 11, mashabiki wa Simba na Yanga wafungiwa. Na gazeti lako la Wamachinga linaandika kwenye michezo, mechi ya kwanza Mexico, rais atoa mapumziko. Lakini kinda Azam asajiliwa Falme za Kiarabu, na Julio Yanga ina wachezaji wa kawaida. Huyo ni kocha wa Mashujaa Julio asema Yanga ina wachezaji wa kawaida. Nyota wa kimataifa Yanga warejea kambini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo, huku gazeti lako la Majira linaandika kocha Mashujaa aichimba mkwara Yanga, wananchi wasema wamejiandaa vyema. Lakini kwenye gazeti lako la Habari Leo lenyewe kwa michezo linaandika kivumbi kombe la dunia, na Rayvanny atumbuiza onesho la FIFA. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 21 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti lenyewe linaandika twenzetu kombe la dunia. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linaandika twenzetu kombe la dunia. Lakini kigogo Simba aigusa Yanga, beki Yanga akalia kuti kavu. Lakini chimbo la mihela Yanga Simba. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa utazamaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.